Ndugu mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kufungulia channel ya Jiva Kasigala Kagoma, tunaendelea na ujenzi wa nyumba kwa kutumia tofali za broko za inchi tano. Hizi ni tofali za broko za inchi tano ndio tunatumia. Tupo pamoja na jopo langu la mafundi ambao tunafanya nao kazi siku zote. Kwa hiyo tunaendelea kuwatangazia kwamba tunafanya kazi mbalimbali sehemu mbalimbali. Tunafanya kazi Dodoma, Arusha, Mwanza, Shinyanga, Mbeya, Dar es Salaam na sehemu nyingine za Tanzania ambako tunapata nafasi ya kufanya kazi tunafanya. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta kama unaweza kupenda, kama utapenda kufanya kazi na sisi, unaweza ukatutafuta tukafanya kazi pamoja. Na kama upendi kufanya kazi na sisi pia unaweza hata ukatuomba ushauri. Tunaweza tukakusaidia. Unajua katika kuongea unaweza kujifunza mambo mbalimbali kupitia sisi. Na pia tuna paua majengo mbalimbali, tunajenga magorofa ya size mbalimbali. Kwa hiyo tunafanya kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo usiji kuona labda tunaposti wakati mwingine nyumba ndogo ukahisi kwamba sisi tunajenga nyumba ndogo tu, hapana. Tunajenga nyumba design mbalimbali. Kama umekuwa mfuatiliaji wa clip zangu, nafikiri utakuwa unaona baadhi ya majengo makubwa, majengo madogo. Tunafanya kazi, sisi hatuchagui kazi, madam kila mmoja anahitaji ajengewe pia na fundi mzuri. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa viwango vya bei za kawaida sana. Ingawa watu wengine wamekuwa wakifikiri kwamba tunafanya kazi labda bla bla kwa sababu bei zetu ni nafuu, hapana. Ni bora tuwe na tufanye kazi kwa bei nafuu ili tupate kazi nyingi. Sababu sasa hivi hali yenyewe ya maisha imekuwa ngumu. Tukisema tukaze bei kubwa sana tunajikuta siku nyingi unakaa huko nyumbani hamna kazi. Watu wanashindwa kumudu gharama za ujenzi. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya kazi kwa viwango vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ndugu watazamaji wetu, muingie katika YouTube, muandike Jiva Kasigala au andika ujenzi unaendelea. Basi utaona clip zetu na utafurahia kuona clip mbalimbali na aina mbalimbali za nyumba, upauaji, ujenzi, magorofa na kadhalika. Kwa hiyo tunawaalika sana, karibuni. Na pia tunatengeneza vyoo vya kisasa, silindriko na kadhalika. Tunatengeneza vyoo visivyojaa pia. Na pia tumejiunga na baadhi ya magrupu mengine, kwa mfano wachomeleaji wedding pamoja na aluminium, tunafanya kazi hizo. Kwa hiyo unapotuita sisi utapata mafundi aluminium pamoja, utapata mafundi wedding wa kuchomelea magrili yako, milango. Kwa hiyo utajikuta kila kitu ni bei rahisi. Sisi vitu vyetu ni vya bei rahisi. Wewe jaribu tu uone. Tujaribu tu uone. Manake tunaweza kuwa tunaongea tu. Unajua watu wamekuwa wakifikiri kwamba mitandao ni uongo, hapana. Wewe jaribu kututumia. Jaribu tu. Unajua kujaribu si kushindwa, jaribu utaona. Walio jaribu wameona na ndo hawa ambao tunawafanyia kazi hivi sasa. Kwa kuwa walijaribu wakaona namna tunavyofanya kazi. Kwa hiyo tunawaalika sana, tunawakaribisha sana. Karibuni sana, karibuni sana. Mnaweza mkatutafuta tu kwenye clip zetu, andika ujenzi unaendelea. Kuna watu wamekuwa wakitumia logo yetu wanaandika na wao ujenzi unaendelea. Kwa hiyo unapoingia YouTube ukaandika ujenzi unaendelea, angalia kwenye logo ambayo imeandikwa ndani ujenzi unaendelea ndio sisi. Ukikuta mtu tu ameandika ujenzi unaendelea, ujue sio sisi. Kuwa makini kutofautisha. Unajua bidhaa bora inapotoka huwa na fake zake, watu wanaiga. Kwa hiyo watu wanajaribu kuiga kwa sababu wanaona kupitia ujenzi unaendelea watu wanapata tunaishi vizuri, tunapata kazi. Kwa hiyo na wao wanaamua kutumia ujenzi unaendelea. Kwa hiyo jaribu kuangalia. Unapoingia mtandaoni angalia Jiva Kasigala. Angalia ujenzi unaendelea ambapo logo yake ni ina rangi nyekundu, alafu ndani kumeandikwa ujenzi unaendelea. Ukiona hivyo ndio utajua ni Jiva Kasigala. Ukiona sio hivyo,
ukiona jina jingine, logo nyingine yote ujue sio mimi. Kwa hiyo najaribu kuwatofautishia kati ya mimi na watu wengine wanaotumia logo ya Ujenzi Unaendelea. Asanteni sana, karibuni, karibuni sana. Na tofauti yangu mimi na watu wengine, ukiingia kwenye clip, ukiingia YouTube ukaandika Ujenzi Unaendelea, ukiona clip yote ambayo imewekewa namba ya simu, labda yani unaona ile video umeifungua na ikuta ile video kabla hujaifungua unaona namba ya simu, ujue sio mimi. Mimi huwa siweki namba ya simu. Kwa hiyo tofautisha, kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Kwa hiyo mimi siweki namba ya simu kwenye video, hapana. Kwa hiyo ukiona kuna namba ya simu kwenye video ujue sio mimi. Mimi siweki namba ya simu. Kwa hiyo nawashukuru sana. Asanteni sana. Mara nyingi namba yangu ya simu huwa napenda kuitaja mwishoni kabisa, au ni wakati mwingine sihitaji, mtu anaweza kanitafuta kwa njia mbalimbali, hata kunitumia ujumbe. Unanitumia ujumbe kule YouTube na kutumia namba. Huwa sipendi kutaja namba yangu sana. Kwa hiyo ukiona tu ukiingia YouTube ukaandika Ujenzi Unaendelea, ukaona zile clip zina namba ya simu, ujue sio mimi. Mimi siweki namba ya simu kwenye video. Basi nawashukuru sana. Asanteni sana. Watazamaji wangu wa Kenya, naendelea kuwakumbusha kwamba Ujenzi Unaendelea na nafanya kazi kwa bidii. Na watazamaji wangu pia wa Oman, na wakumbusha Ujenzi Unaendelea Tanzania, msitusahau wa Tanzania wenzenu. Na watazamaji wangu wa United States, pia nawakumbusha Ujenzi Unaendelea. Watazamaji wengine wa Tanzania, watazamaji wengine ni wa na wasahau hiyo nchi gani. Basi watazamaji wote duniani mnaonitazama, basi ninawakaribisha sana, mnitumie, nitawajengea kwa moyo mmoja bila shida. Asanteni.